ikiwa ni baadhi ya mkutano tulikuwa tukifanya ili tuweze kupata mmoja wetu aweze kugombania kiti cha uspika hapa Vihiga County. Tumefanya mikutano kadhaa na lengo ilikuwa tuweze kupata mmoja. Nina furaha kusema kwamba mkutano wetu wa mwisho leo umekuwa mkutano unaofaa na tumeweza kukubaliana kwamba sisi wote kweli tuna uwezo wa kuwa spika, lakini wote hatuwezi kuwa spika. Ni mmoja tu kati yetu anaweza kuwa spika, na bila kusuluhishwa ama bila kulazimishwa tumeketi chini na tumepata mmoja wetu ambaye sasa atapeperusha bendera ya Hamisi kutafuta spika, na huyo si mwingine bali mmoja wetu ambaye amekuwa kwa hizi mikutano zote yenye tumekuwa tukifanya, anaitwa Julius Maruja. Jambo langu la kwanza ilikuwa kwamba niliwaambia I'm the best candidate for this seat compared now, lakini tukasema pana, tunakaa chini tuongee ili tupate mmoja, hata kama hata kuwa ni mimi. Na ni ukweli tumekaa chini tuongee na tumepata mmoja ambaye si mimi, na nimesema nitamuunga mkono ili apate kiti. Mimi niko na umaarufu kidogo, najua kiti ya kuhanda nini speaker nini MCS. Najaribu kutembea tuongee nao, tuambie pana huyu pia ana qualification kama tu zangu za kuwa speaker. Kwa majina naitwa Leonard Ongadi, na nilikuwa nimewania kiti ya useneta katika hii kaunti ya Vihiga kwa tiketi ya DAP Kenya, lakini ikawa sasa mambo yalienda alivyoenda, lakini sikufanikiwa. Alafu kukaja hiki kiti cha uspika, na tukawa nikawa nimejitosa ulingoni kuona kwamba pia mimi ningependa kukua spika wa county. Lakini sasa vile nilianza kuangalia, nikaona tuko wengi sana, na kura zikienda kwa county assembly tutakuwa watu wanane na tutapata labda mtu kura moja moja, kwa sababu if tukisema tuna bank kwa ma MCA wa Hamisi wako saba, sisi tuko nane. Hata kama mtu angepigiwa kura moja moja, mmoja wetu hangepata kura. So tukakaa chini, mimi nikapigia ndugu yangu mheshimiwa Ndula, Wilberforce Ndula, tukaanza kujadiliana, tukaanza kuona kwa nini tusipambane tupate hichi kiti kije Hamisi, na ni mbinu gani tutatumia kupata hiki kiti kije Hamisi. Kwa mfano kama mimi niko na qualifications kawaida ambazo zingenifanya ni qualify kuwa speaker, lakini nikaona I have to sacrifice, naweza sacrifice ambition yangu ndio tusaidie mmoja wetu. Sasa kiti kije Hamisi, sasa iwe ni Hamisi constituency ndio candidate, sio mtu binafsi. Sasa tukaona wacha tu front Hamisi candidate, ndio ikuwe sasa Hamisi inakuwa represent na mtu mmoja. Maana yake tukicheza tutaona mambo ambayo tuliyaona kwa last elections, tutakuwa hivyo, alafu tutapata kiti kimeenda mahali pengine. Kwa vile sasa there is strength in unity. Kwa wakili Julius Maruja, na mimi ni mkaaji wa Hamisi ambaye iko ndani ya Vihiga, na ni kweli kwamba tumekuwa na vikao na mwenyekiti ambaye amekuwa ndio akiongoza kikao hivi. Alipigia kila mmoja ambaye anasimama katika hii constituency ya wakilishi bunge ya Vihiga, na aliweza kuita mkutano kwamba wale ambao wote wanasimama kiti hii cha speaker waweze kujitokeza, tuje tuelewane, tuone kama tunaweza pata mgombea mmoja. Na mara ya kwanza tulianza watu watano, lakini kufikia hii leo tumebaki watatu. Na nataka kushukuru ndugu yangu Wilberforce Ndula na Leonard Ongadi ambaye tulikuwa wote tunangangania kiti hiki, lakini wamefika mahali wameangalia kwamba wameweza kuniwachia niendelee kungangania, na nawashukuru sana, na nitaendelea kufanya kazi nao, wataendelea kuniunga mkono kwa kupitia ile ma MCAs wetu ambao tuko nao. Na katiba kipengee 178 inaleta hiyo ofisi ya speaker, na wale tulikuwa tunangangania nao pia wote, ukisoma kipengee namba 9(1) ya County Government Act, wote tulikuwa tumequalify
tumehitimu kwamba tunaweza ngangania, lakini kwa wa ukarimu wao wameona kwamba niweze kuendelea na mbio, hao wataniunga mkono. Na cha muhimu ni kwamba tutaendelea pamoja na tutazidi kutafuta kura pamoja. Nataka kushukuru mandugu zangu wawili kwa kuweza kuniunga mkono. Sasa tukaona, kwa sababu tuko na minority wa Terik, na huyu ndugu yetu Maruja ni Mterik, tukaona wacha tumpatie, tumrecommend. Ndio sasa akija akiwa speaker, hata Waterik watakuwa na ile ownership ya Vihiga. Waterik watajiona pia wako miongoni mwetu na wanaheshimika, kwa sababu sasa ndugu zetu wengine, kwa mfano tuko na governor na mheshimiwa Otichilo, kuna senator mheshimiwa Osozi wanatoka Bunyore, deputy governor ndugu yetu Kitezo, mheshimiwa Kitezo anatoka Vihiga, mama wa county mheshimiwa Dagala anatoka Sabatia. Na sasa tukapikabidi sasa tuangalie kwa hawa Waterik watakuwaje, kwa sababu sasa sisi Wateriki tumekuwa represented na ndugu yetu mkubwa mheshimiwa Gimose. Sasa ndugu yangu, tumeamua kukupatia, tukupatia kipaumbele kwa speaker. Mumaje kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwa speaker, pia sisi tutakuwa proud. Kwa mmoja wetu umetoka Hamisi na wewe ni minority. Thank you.